Kwa majina ni Duncan Lumumba, natoka Naivasha, nafanya kazi ya kinyozi, na kwetu nyumbani ni Kakamega, niko 25 years old, nimekuwa nikicheza na Mozart for the last 6 months, though sijakuwa nikiwin, but finally nimeshinda leo. Yani ndi ushindi wangu ya kwanza kubwa. Nilishinda 150, around 56. Yeah, okay. Nilikuwa nimekaa kwa nyumba, kitu saa 9, saa 10 hapo. Nikapigiwa simu na namba mgeni yenye sijui. Nikauliza wewe ndio Duncan Lumumba, nikaambiwa ya, nikasema ya. Wakaniambia umekuwa ukishiriki na Mozart. Nikamwambia ya, nilikuwa nikicheza na Mozart. Wakaniambia juzi uliekelea timu kama 9 na tumeona uko na odds kubwa sana. Nikamwambia yenye niliekelea. Wakaniuliza pia ulipata pesa yenye ulishinda. Nikamwambia nilipata. Wakaniambia basi wewe ndio mshindi wetu wa gari. Bado si kuamini. Okay, gari nitaifanya ikuwe taxi, ikuwe ya Uber, alafu pesa nita fungua nini, ta just kinyozi yangu ikuwe na saloon ndani. Kinyozi yangu iko na Ivasha, inaitwa Black Shed. Naweza ambia mashabiki wa Mozart waendelee kubet, pia siku yao itafika kama mimi hapa, wasi give up. Mozart naweza ambia, kwa personally mimi naweza ambia nimeshukuru sana, at least wamevanya ndoto zangu zimanza kwa gift, na waendelee tuna hiyo kazi yao mzuri. Omoka na Moti daily. Hit the highest odds. Omoka na Moti plus how. Kuwa mshindi. Mozart bet.